Mkuu wa shule ya msingi Boma iliyopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, ndugu Philbert Mpezia, amefanya tafrija fupi yenye lengo la kupongeza walimu wa shule yake kwa kazi nzuri wanayoifanya iliyopelekea kupata matokeo mazuri kwa miaka mitano mfululizo. Akizungumza wakati wa kusoma risala, mmoja wa walimu wa shule hiyo amesema mwaka 2023 waliosajiliwa kufanya mtihani wa vulana ni 43, wasichana 49, jumla 92. Waliofanya mtihani ni wavulana 43, wasichana 49, jumla 92. Waliofaulu daraja A wavulana ni 3, msichana ni 1, jumla ni 4. Daraja B wavulana ni 22, wasichana 24, jumla ni 46. Waliofaulu daraja C wavulana ni 12, wasichana ni 15, jumla ni 27. Waliofaulu daraja D wavulana ni 0, wasichana 0, jumla ni 0. Waliofaulu daraja E wavulana ni 0, wasichana ni 0, jumla ni 0. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio hayo yamepatikana kwa sababu ya ushirikiano mzuri kati ya walimu, wazazi na wanafunzi na wadau mbalimbali wa elimu, ikiwemo serikali yetu kwa kutuletea vifaa mbalimbali vya ufundishaji na ujifunzaji. Ndugu mgeni rasmi, matokeo haya yametuletea maendeleo makubwa, ikiwemo motisha za kujengewa madarasa na vyoo vipya kupitia mradi wa IPOALA na RANESI kutoka serikalini. Hali hii huwapo walimu na wanafunzi wa mwisho mpya wa kutambuliwa juhudi zao na serikali pamoja na wadau mbalimbali wa elimu. Naye afisa elimu msingi halmashauri ya mji wa Korogwe, Bi Sharifa Wanja, amewapongeza walimu pamoja na wazazi kwa ushirikiano wao mzuri ambao ndio chanzo cha matokeo hayo mazuri. Huku afisa elimu sekondari Korogwe mjini, ambaye pia ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, ndugu Valentine Christopher, amesema ni vyema jambo hilo likawa endelevu ili kutoa motisha kwa walimu waendelee kufanya vizuri kitaaluma kwa wanafunzi. Naomba nichukue nafasi hii pia kipekee wapongeza wazazi wa shule ya msingi Boma kwa ajili ya mshikamano wao na ushirikiano wao kwa walimu, ambapo wameweza kuleta matokeo haya mazuri takribani miaka mitano mfululizo. Wazazi, hongereni sana. Pili, nichukue nafasi hii pia kuwapongeza walimu wote wa shule ya Boma kwa kujitoa kwao na mshikamano wao katika kuhakikisha kwamba elimu ya shule ya msingi Boma inapanda mwaka hadi mwaka. Hii sio kazi rahisi. Ndugu wazazi, naona huko anaongea, naomba mtambue kwamba hii sio kazi rahisi. Walimu wanajitoa mno, wanajitolea sana, wanashikamana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanapata elimu iliyo bora. Kwa hiyo ndio maana nasema sina budi kuwapongeza walimu wangu, wanajitoa sana. Kwa hiyo mimi nachoomba wazazi na choomba walimu, basi hicho ambacho kimefanyika tukiendeleze. Tukiendeleze ili tuweze kuwa bora zaidi. Unapokuwa bora, ujue kwamba kuna mwenzio mwingine ambaye yuko nyuma yako akaa kukupa nafasi yako. Utabaki hapo hapo kama utagundua kwamba kuna mtu anakufukuzia. Ni kama katika mbio za riadha. Kwa hiyo tuendelee kuwa bora zaidi kwa kuongeza bidii kubwa zaidi. Watoto, ni wapongeze pia, tumekuja hapa, tumefurahi, tumegundulika kwa vile ambavyo umeviandaa. Nilikuwa nashangaa watoto wanakuja kusoma shairi, sio kusoma, yani kunini shairi, hamna hata kusoma. Tumezoea wanapokuwa na shairi, unakuwa na karatasi na soma. Hata ngonjera, inaonyesha ni jinsi gani basi ambavyo mko makini, mko vizuri kichwani. Kwa upande wao, wadau mbalimbali wa elimu katika shule hiyo, ikiwemo benki ya CRDB na NMB, walikuwa na haya ya kusema. Ukizungumza ufanyaji vizuri katika masomo, inatokana pia na mzazi. Kwamba chukulia mzazi hajaweza kulipia zile gharama za msingi kabisa za mtoto, huyu mtoto kwa vyovyote hawezi kuwa na utulivu darasani, kwa sababu kama hatapata yale mahitaji ya msingi, manake pia atashindwa kwenda sambamba na mambo anayofundishwa shuleni. Lakini wakati fulani akikaa darasani anajaribu kufikiri, kwa nini sina penseli? Kwa nini sina daftari? Kwa nini ada haijalipwa? Kwa hiyo sisi kama benki tunawakaribisha wazazi. Ukiwa unafanya biashara, unaweza ukafika CRDB ukachukua mkopo ukaendeleza biashara yako,
ili uweze kupata kipato cha kuendelea kuchangia au kugharamia elimu ya mwanao. Kwa hiyo karibuni sana NMB mje kujiunga na umma bima ya afya salama, ili muwe salama wote, tutoe salama wasome vizuri. Pia karibuni mfungue account jamani. Jamani karibuni NMB, ni hapa mbele tu. Karibuni mfungue account, mchukue mikopo, watoto wetu wafunguleni account, watoto wetu wapate kupata hela za kujikimu hata baadaye katika maisha yao. Kwa hiyo karibuni sana NMB jamani, tunawapenda mno. NMB benki yetu, NMB benki inawapenda wote, NMB ni benki yetu ya serikali jamani, karibuni sana NMB jamani. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa hafla hiyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo ya msingi Boma, ndugu Philbert Mpezia, amesema pamoja na kuandaa hafla hiyo kwa ajili ya kuwapa motisha walimu, lakini pia ni katika kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayoifanya katika sekta ya elimu. Event hii ilikuwa ni maalumu kabisa kwa jumla miaka mitano ambayo yote ilikuwa ya mafanikio. Sasa kulingana na hali halisi walimu walivyokuwa wanajitoa, nimeona ni vema mwaka huu niwape kwa sherehe. Miaka yote nilikuwa natoa zawadi tu, natoa zawadi tu kwa walimu wote kwa pamoja bila kufanya sherehe. Mwaka huu nimeamua niwafanyie sherehe ya nguvu kabisa, nikiwashirikisha maafisa wangu kutoka halmashauri ya mji, maafisa kutoka kata. Lengo na madhumuni ni kuwapa motisha nzuri walimu wangu ili waweze kufanya vizuri mwaka ujao wa 2024. Kwanza kwa heshima na taadhima, majengo yote haya unaona hapa ni mazuri kabisa, ni awamu ya sita. Nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ya kuboresha elimu, miundombinu mbalimbali, vitabu, pamoja na kuwakumbuka walimu kwa kuwapa stahiki zao muhimu. Nimpongeze sana, niseme mimi niko nyuma yake, na hili nilolifanya leo ni kwa ajili ya kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Mwalimu Hoja Pasi Madaka, mwalimu shule ya msingi Boma. Namshukuru mkuu kwa kutuandalia hii hafla kufu kwa ajili ya kumotisha walimu, na hii inatupa hamasa na kuona kwamba mkuu anatambua juhudi za walimu na anazidi kuunga mkono juhudi za walimu katika maandalizi ya mtihani na shughuli zote za ufundishaji hapa shuleni. Hivyo basi nasi tunazidi kumshukuru zaidi, aendelee kujitoa, nasi tunaendelea kujitoa kufanya vizuri zaidi katika mtihani na katika kuwafundisha watoto katika maadili mema. Kwa majina anaitwa Mwalimu Dukia Shabani Rubwaza, ni mwalimu wa shule ya msingi Boma. Namshukuru mkuu wa shule kwa dhati kabisa kutuandalia hii event ambayo imeweza kutuhamasisha kwa kiasi kikubwa itakapofika mwakani 2024, kwa sababu imetutia moyo. Yeye ameweza kutuzawadia, ina maana kwamba ni jinsi gani ameona umuhimu wetu ambapo tunaweza kufanya vizuri katika shule yetu. Wito wangu kwa walimu wenzangu wa shule ya msingi Boma, niendelee kuwaambia kwamba tuendelee kushikamana kama tunavyoshikamana siku zote, maana umoja wetu ndio uliotupelekea kufanya vizuri. Kwa hiyo nawaasa walimu wenzangu, tufanye kazi kwa bidii, tujitume, tuendelee kuwapenda watoto wetu na kuwaweka katika sehemu salama ili na wao waweze kufanya vizuri zaidi. Nikiripoti kutoka hapa shule ya msingi Boma iliyopo halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga. Asante Fungameza wa Amashi TV.